lying back to back at 10 to 1. You're awake like me, trying to conceive that done is done. You made a mistake, I see. But I'm a little too tired, baby. It's a little too late to bring it up in the weary dark of night. Between black and white, like a thousand shades of gray. I'm not giving up, but I need a little. Save it for the break of day. Monday's paper scattered on the floor, lost in time like me. Nothing that I haven't seen before. A skeptic mind set free. Tá fazendo meu fone. O que óculos? A minha safira com essa babuja, a mamãe que é ruim. Ei, a minha safira. But I'm a little too tired, baby. It's a little too late to bring it up in the weary dark of night. So, what do you remember? And then I'm getting on. Você ficou lindo. Como quando me chamou para namorar. Você ficou lindo. Hã? Abana do piano, você ficou lindo. Nem me disse nada, tinha um nico chambali, me nacou a sana. Na dama nica de uta se na toca, só se ele não me conjugar no piano. Qual é a sana? Asante, nafikiria sana kuhusu hiyo sababu mume wenyewe unazidi kwenda na shida, sijui nifanye nini. Yaani ningepata msaada ningemwona kwanza daktari. Mimi nakushauri unaweza ukaenda kwa daktari, ukaenda kuomba msaada akusaidie, atakusaidia. Maana hivyo utaisha na ukatini kwanza, na usiwaze sana. Kiweza utaponda. Ndugu yangu, nashindwa nifanye nini. Hapa nyumbani mwenyewe nimebaki peke yangu. Nimebaki mimi mwenyewe. Hapana mwanangu, nahitaji nafasi ya kupona, sitaki kufa sasa. Ndio baba. Nikifa mimi baba yenu naniacha baki wewe. Hiyo mwanangu, tapona tu. Mbona mama tangu alikuwa siku muona? Amesafiri, atakuja mwanangu. Ameenda wapi? Amepeleka mama yake kutibiwa. Hali yangu inakuwa mbaya. Kwa naomba uchukue simu, uwapigie madaktari, wataalamu waje kulichunguza.
yangu ni mbaya sana. Hao baba mmoja na vipi? Ndio ndio. Aka. Ni kwa Alo? Alo? Shikamo daktari. Kuna nini? Naomba uje kumwona baba anaumwa. Subiri kidogo. Nina kazi kidogo hapa. Nina kazi. Na baba anaumwa. Sijui amekuja nini. Itakuwa sijui. Nina kazi. Subiri nikimaliza hapa nafikiri tutakuja. Au ni mgonjwa? Na baba anaumwa. Usijali. Naomba uje haraka kuona ukaleta ambulance. Subiri kwanza kwa sababu hapa nataka nimalizie kazi kidogo kuhusu huyu bwana. Haya. Wamesema hapa tufanye haraka kuhusu ile hicho. Nani? Si unajua tena niliongea na ule bwana ule. Umesawa? Kwa hiyo natakiwa tumfanye huyo haraka haraka. Tuwaite wale manesi waje amchukue au tutamchukua wenye tumpeleke kule. Si unajua tena. Ugonjwa mbaya sana. Naangalia kisu mbaya. Subiri tena kwenye moyo. Mwanga. Ni ugonjwa wa kisukari. Sasa inatakiwa kumpe dawa kwa sababu. Ushima. Sasa tukamwambia siku yoyote. Siku tatu anakufa. Tukamwambia ndio kazi. Kama leo kuna jambo kunaenda kama hivi, itakuwa sio vizuri. Ani vibaya sana. Sasa. Yes. Hapa tumwambie tu kweli kama bwana atakusa. Basi tutaongea tena sisi nini? Sasa, unanishtua mimi. La. Wewe unafanya nini? Mwanangu, unajua nini?
mali zile lazima tuzichukue sasa kwa sababu kwa nini bora tu afu mwanangu yani bora afu bora afu hata kufa sawa eh wewe mchongo kwa soka si wangu ala sasa mtu ni betano mimi eh eh safi sana mali ziko hapa ala tabwe nitaenda kuonyesha eh tena kuonyesha sawa eh yeye mwaka tena tukamwambia kwa hiyo baba atapona au babako baba atapona eh atapona afuteni machozi baba yenu atapona msijali atapona umesikia eh atapona unajua bwana mdogo usijali babako yani babako ni mzi mzi nacheka futeni machozi futeni machozi baba yenu msijali atapona muda si mrefu anaweza akapona kwa sababu tumeshampima na tumeangalia ugonjwa wote kwa hiyo nyinyi msijali baba yenu muda si mrefu atapona sasa. Eh baba anataka kuona mtaji. Mstari. Ana dawa mwenye anajisikia vibaya. Ah dawa, yani kisi tumesha kupima ni hapa hapo unaona hichi kifaa. Hichi kifaa. Yaani hapa pen napo kuchoma hichi kifaa hichi. Utakuwa nimetari nimeshakuingiza dawa. Kwa hiyo usijali utakuwa umeshapona. Mwili wangu unajisikia vibaya sana. Unajisikia maumivu moyoni kwenye kifua changu. Wewe usijali kwa sababu kisi nimesha kupima. Nafikiri utapona. Unaiona hii? Yaani shamba, yani shamba lote la kwake, hii hapa container ni ya kwake. Sasa huko mna nini? Mna vitu kibao. Sawa. Yaani mna vitu kibao. No. Yaani iwe siri yetu. Yaani iwe siri yetu. Usimwambie mtu. Ala. Sawa. Yaani iwe siri yetu. Ya hawa wawili. Sawa. Sijui ndoto hii inamaanisha nini? Uf. Yanifanya alivyosema. Gali. Watachukua wanangu gali kwa ajili ya wanangu.
na container atachukua mdogo wangu. Pona? Oh, nimepona. Kweli kama hivyo sema malaika. Mwenyezi Mungu nashukuru sana. Nimepona kweli. Ha, siamini baba. Kila kitu utakilituma nitakutuma baba. Oh, nimepona. Siamini, nashukuru sana. Ah, sasa ninaenda kutatua kila kitu yani. Karatasi hii niliyoandika ndio hii inaendelea. Jamani wewe nimepona. Unacheka nini? Unajua unataka kumiliki mali ambazo za mtio. Ah, unataka kumiliki mali. Kwanza mmoja utafuta nini? Wewe yangu unataka kusaliti. What up say? Wewe usiende kutisha mvue. Sawa. Hii sio da yako. Sawa. Hizi mali ni za watoto wako. Amesema wale za kutoa kwa. Wewe uko kwa nini? Wewe. Different nations, every man's cry comes a song of anticipation as we wait for a crack in the sky. Side by side we recognize that hope has brought us together tonight. Beautiful dream. Through the noise I hear the voices, melodies that are flooding our streets. Not forgotten are your people, so let a thousand church bells ring. Oh, oh, oh.